pesa ya CDF sisi huwa tunapeana pesa hadharani. Tunaingia kwa platform tunatangazia wananchi kwamba hii pesa ndio tumepeana. Kama leo hapa nimepeana 9.8 million almost 10 million leo hapa peke yake. Na hizi pesa nimepeana ndio ziende kwa miradi straight. Na hii miradi ambayo nimepeana pesa wa saizi. Ni miradi ambaye national government yorende kule Nairobi kuna committee ambayo ni ya national ambayo inakuja kuzunguza kama tumepeana ama tujapeana. Na hii pesa tumepeana kuna coordinator ambaye wanaangalia kama hizi pesa zinafanya kazi ama zifanyi kazi. Hii pesa ambayo tumepeana ziko na committee ambayo wanazunguza hii pesa mzuri na uhakika mambo pesa CDF ndio inatumika na ile njia ambayo inatakana njia ambayo kila mwananchi anafurahia. Eti ya kwamba wakati ule sisi tunapeana hizi pesa hakuna mambo ya zigzagi, hakuna mambo kwenda kona wala nini. Ndivyo nasema kwamba mimi na support Uhuru Kenyatta kwa ile kazi anafanya ya mazinani na support CDF ikae kwa mwananchi. CDF isiende kwa gavana. Kwa sababu kienda kwa gavana unasikia kwamba amekaa hapa miaka 10 akiwa MP. Unasikia shule zingine zijaje kupata check. Lakini wazazi wameanza kupokea check. Mimi nasema kwamba wazazi ni kile pesa Tigania hizi. Isemekana kwamba nimekula pesa na evidence iwe ya kwamba nimekula pesa. Nafani kanyange hinje nisunguzwe. Iti ya kwamba hii kiti ya Tigania hii siya nyumba yangu, siyo ya baba yangu, siyo ya mama. Hii ni kiti ya Watigania. Kama nimekosea Watigania, nimekula pesa yao, nafani kanyange hinje niwezi kusunguzwa.